tumekaa na yeye ninamjua, nikaangalia Chebon. Kumbe Chebon wakati analala kidogo ndio mbaya zaidi. Sasa hiyo ndio anachora kabisa. Si ndio? Huyu amechora. Na mimi nataka kumpa kazi Chebon. Usikie. Wewe hapana sukua Chebon. Usikie Chebon. Wewe una jina lingine linaitwa mamba. Nikupe kazi ya mamba. Ile mamba na wengine tutafukuza kutoka huko, ukae kwa hii bahari hapa ndani, wewe ukue mamba, wakiingia kwa maji, ikizamisha nao kwa maji. Mtende bandii kabisa. Usiwatokee. Na mimi nataka niulize MCS, ujue saa ingine, unajua, kuna ng'ombe inakuaga inachinjwa ikuwa na kupe. Unajua, kabla kupe ijue, ng'ombe imechinjwa, mpaka ngozi itandikwa ikauke, akivuruta, anakuta hakuna nini? Hakuna damu. My friend MCA, hii ng'ombe imechinjwa. Usingojee mpaka usikie utoki damu, imechinjwa. Mambo mbaya kabisa. Wewe kama unataka linda, tutakuachia linda. Yes. Aende rafiki yangu sana. Ile kiti nataka nyinyi mchunge. Unasikia? Mchunge kiti ya Chebon. Unasikia? Kiti ya Chebon ufanye nini? Hii vita hatuwezi enda bila kuwa na mamba. Lazima mamba akuweko. Kuna mtu mmoja Mombasa alisema ati ni mkula mamba. Aliumwa na mamba akasikia kweli mamba hapana mchezo. Ukisikia mamba amesema ametoka hiyo gari, ametoka. MCA wetu. Wengi MCA mnapoteza viti yetu kwa kufuata mtu. Fanyeni siasa yetu kwa ground na mfanye siasa ya president wetu. Hii kuna ingine wataneni naye. Lakini kama utakamata malinda, nisakamatia malinda ya mama. Unajua malinda ya mama. Malinda ya mama. Na hii ni ukweli wa mama, mnisamehe, si ndio? Mnisamehe. Malinda ya mama itaenda sunguzwa pandi. Sunguzwa pandi. Hakuna ile pandi ya sienda. Inaenda round. Inaenda nini? Round. Ukimaliza mama hakuna shida. Ukikamata tu namna hii inataramuka. Sasa kama unataka kutaramuka na malinda, my friend, don't go on that route. Sisi tunasema tunamheshimu gavana wetu. Naye atuheshimu. Aheshimu wajumbe. Anawaita atetu wajumbe. Atetujumbe. Yuko mtu tujumbe. Hiyo anaita wajumbe, atitujumbe, hawajaza watoto kwa nyumba. Siwameza? Hakuna mwanaume kitalo kwa boma. Ukiingia kwa boma ujezee mzee, atakumaliza. Hiyo ni boma yake. Ya mwisho ni kushukuru Chebon. Mimi siku kujua Chebon kwa njia hiyo. Nimekuja kukujua yeye ni mzee mzuri kabisa. Hii shamba mko hapa pahali mnakaa hapa saa hii. Hamujui pahali toka vile Chebon amesema. Hii shamba ilikuwa negotiation ya late President Moi na Wakikuyu, wale walikuwa wamenunua hii shamba. Tunajua namna hiyo. Eka 8,000. Tukafanya mpango mzuri, tukasikizana mzuri sana. Hawa Wakikuyu waachie nyinyi hii shamba, watu walioitoka Malimbo na wengine. Waende wachukue shamba ya wapi? Onetulai, si ndio? Mambo mazuri ikapangwa na ikakwisha mzuri sana. Na nyinyi mkakuja mkasetu kwa mashamba yenu, si ndio? Na kwa njia mzuri. Sasa Chebon huyu ni mwanaume huyu. Anatosa. Tulifanya kesi na yeye kwa PS, kwa waziri na wazee wa hapa na wazee na watu wa Nyakenywa kutoka huko ndani. Tukasikizana, Chebon akapiga magoti akasema hapana. Hatuwezi kukaa na shamba na tukaa na title D ya watu. Akasema hii title D
tunapea watu wenyake ya Kenya. Ya Kenya nao wakapeana taito hii hapi hapa. Ndio nasikia Kibwana anasema rais anakuja kupeana taito hii hapa. Hizo sasa. Imegawa sasa. Kila mtu apate yake. Alafu hiyo mama anajikamatia Malinda anapeleka kotini atoa mama wa Kenya kwa mama wa Kenya. Atawaspea hiyo shamba. Anaanza kukreate mambo mengine na mama mwingine anaitwa mama Zawadi. Kago me. Watu wamekaa kwa amani, hiyo shamba ilibadilishana miaka 40. 40 years. Hii shamba ilikuwa ya mzungu. Na ilibadilishana miaka 40. Ilikuwa imenunuliwa mwaka 2 mbele, mwaka 40 watu wakakaa chini tukasikizana. Pongezi, pongezi Chibor. Ulikaa mzuri na ukasimama mzuri. Mimi nitakuwa nikisimama pahali nitasimama sijui ni wapi ama sijui ni kiti gani eh, lakini kura yangu tarejesha hapa. Nilikuwa nikipata ya kura yangu. Huyu ni mwanaume na akisema kutoboa anafanya nini? Anatoboa. Sisi hatuna shida na rais hana shida. Hii mambo mnasikia hakuna pahali hakuna kelele. Kelele iko kila pahali. Lakini lazima tufanye kitu inaitwa consultation, si ndio? Hata wewe mama ulipotoka nyumbani uniambia kusema nenda mkutano, si ndio? It's not a discussion. Hiyo ni discussion na mazungumzo kidogo ya kuongea. Kwa hivyo hata tunasema Chief Justice alifanya mzuri sana. Wakae chini waongee na rais na wakae na mkubwa wa bunge Kimani Ngunjiri, wasikizane tujue tafanya namna gani kwa sheria ili tuende kwa njia nzuri. Tumesikizana na hiyo. Kaigase? Kaigase? Na mimi kwa kitu kingine tebona amesema mimi naunga mkono kwa mkono. Tulipea kula tulipigana karibu hii nikuve. Nikipigania Ruto, nikipigania serikali yetu. Na tulipigania wakiwa na nani? Na Gachagua. Sasa nyinyi nataka nisikie kweli kabisa. Mwaka moja tuanze fujo ya kusema atatuondoa Gachagua. Sijui tuweke nani. Mtoto mpaka watoto iko kwa mfupa bado toka kwa mfupa bado zaliwa. Na Gachagua ni mzee ya kutosha. Sisi watu wa Rift Valley tunasema Gachagua na rais waendelee kazi. Yes. Tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Hebu fanya mkono tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Sasa hiki ni hata waonekani mahali wako. Hata dele nyoma hatuna ubaya na yeye. Lakini angoje. Afanye nini? Angoje kidogo. Akigoja sisi kuitafika. Yes. Ikifika tutabea kiti. Lakini kwa sasa ni nani? Ni Rigiji. Ni Rigiji. Salamu na hiyo. Yes. Kwa hivyo tuseme nimeshukuru sana. Na mimi hapa nakwambia komanda yetu wa Nairobi. Komanda yetu wa Presta Nairobi. Wewe una marafiki wengi sana. Wewe usaidie mama kwa hii shule. Uite sisi Nairobi marafiki yetu yote tukuchangie pesa ya kutosha. Yes. Utaremusha hapa wewe mwenyewe hiyo pesa. Mama, hakuna mtu anayesaidia kuoga.